Nur. Wewe ni mjamzito. Nuru, nakuuliza, uko na ujauzito? Yani wewe siku zote unafahamu kabisa mjukuu wako ni mjamzito, unakaa kimya na usemi chochote. Umejuaje? Kwa hiyo nilifahamu mimi nisijue, si ndio? Mnifiche nisijue. Kwa nini mnafanya siri kwenye mambo ambayo yastahili kwa siri? Nuru ni mke wangu mimi. Na inafaa mimi nijue kama mke wangu ni mjamzito. Kwa nini mnaninyima fursa? Na unafahamu fika bikomo tumepata shida gani sisi kumtafuta huyo mtoto? Samahani. Sina hakika na ngoja kwanza. Huu ujauzito wa Nuru ni wangu? Ni swali gani hilo? Si kama kumtusi Nuru? Kwa nini mnifiche? Mbona mnifiche? Bikomo, sidhani. Mumeafikiana kwa lipi, Malkia? Tumeamua kusahau yale makosa tuliyokoseana na kusameheana. Na kwa sasa hivi yeye ndo atakayekuwa mshauri mkuu wa Malkia wa Kingamboni. So doctor. Jambo la heri hilo. Mambo ya daima nyinyi kunipinga ndio siyataki. Si nyinyi ni hivi majuzi mko mnanirai nikubali kuongoza. Nataka nijue kumebadilika nini. Mbona hamna imani na mimi? Na kama hamtaki niwaongoze basi mniambie na mapema. Wenzangu, mimi ningependa kuambia jambo moja. Kuwa mimi na hata Lini tumejitolea mhanga kwa ajili ya kizazi chetu. Hiyo nalo hamkulijua. Na si nyinyi mmekuwa kampeni kwa Ibn Nasib. Huyu tunamtaka tuwe kwenye muungano na yeye. Na ni rais tu. Na asipokubali kuungana na sisi, tutakwenda tukachukue kilicho chetu kutoka kwake. Hapo sawa. Sawa basi.